za kutaja majina, lakini tu najua nimeona mngaro ameingia, tuko naye. Yes, Gideon is here. Ningeomba tu pengine wale wengine ambao kwamba kwa wabunge na wengine wanyoshe mkono kuwataja wote, kila mmoja ni wengi, tumetoka pamoja ikulu. You are quite many of you, we will take an hour. So yeah, Your Excellency, mimi nataka kuwa mfupi wa maneno. Hao unawaona hapa, nilienda katika misikiti wanaoabudu, nilienda katika kanisa wanazoabudu. Hawa ungwana walioko upande huu, takriban wote hawa waliniombea Mungu, wakanifanyia na kampeni aswa. Wale wachache na imani ya kwa mwaka ule mwingine nitakuwa nimewavuta, hakuna tatizo. Asa mimi nataka kuambia, Mungu umpatia binadamu chungwa. Mungu akampatia binadamu hikma ya kuweza kulishambua lile chungwa. Akalila chungwa, akaona utamu wake. Kisha Mungu akampatia binadamu hikma ya kuweza kujua katika lile chungwa kuna mbegu ngapi. Na baada ya hapo kuweza kumpatia hekima ya kuchukua yale mbegu na kuweza kuzipanda, kuzilinda kutokana na jua jingi, kuhakikisha ya kuwa mimea yameweza kupata maji, kulinda kutokana na wadudu, akiwa na imani ya kwa zile mbegu hazitozaa mikoma, zambarau wala kungu, zitazaa machungwa mengine. Yule aliyepatiwa hikma yote ile atajua wazi ya kwa mwisho yatakayotoka ni machungwa, lakini hawezi kujua ni machungwa mangapi ambayo kwamba atakayotoka katika mbegu moja. Leo nazungumza na wale walioko hapa na wakaniombea Mungu. Mliombea Mungu, Mwenyezi Mungu akanijalia nikawa gavana wa jiji la Mombasa. Nikitafuna namna hii nikaona ya kuwa kuna mbegu. Niombeni Mungu, Mungu anipe hikma ya kuwa zile mbegu nisiwe ni mwenye kuzimeza ama kuzitupa kiholela, lakini niweze kuzikusanya. Kila tatizo nitakaoliona niweze kulieka pale. Kisha niombeni Mungu yale matatizo yote nitakaoweza kuyaona, Mungu anipe hikma niageuze yale matatizo yawe yale ambayo kwamba yatakuwa ni mema. Na nina imani kwa wema ya kwa yote yale takaoyafanya, mwisho wa kwisha, tunamsemo tunasema ya kwa tukiwa tunalenga mbinguni usiku, nia na madhumuni ni kuweza kuchukua nyota. Hata kama hatutoregea na nyota, lakini haturegei na tope. Ni mingi ambayo kwamba nimeaona tangu niweze kuingia. Vizingiti vya hapa na pale. Huyo anajaribu kuvuta hapa na pale. Yule ambaye kwamba nia yake ni basi tu usiweze kuendeleza watu. Kini mimi nina imani. Nina imani yule Mungu alonifanya niwe gavana ndiye Mungu atakayehakikisha ya kuwa yale matakwa ya watu wa Mombasa yataweza ku kamilishwa panapo majaliwa. Kwa hayo mengi, Your Excellency, najua nisamehe ya kuwa sitozungumza mambo yale ya siasa, tukafanya huu wa ni wa pahali ambao kwamba kuelezana hapa na pale. Yale ni yale ambao tumezungumza asubuhi tukiwa na wewe, na nina imani ya kwa tutaweza kuyamaliza.